Unajua hii kuna mtu anaitwa mtu wa mlima anaipenda sana. Watu wa mlima wakisikia hii wanaipenda sana. Karwimbo Mukurinu himself. How are you my brother? I'm good. It's been a long time since sijakuona. Long time. Kazi tu. Hata hii wiki yote sijakuona bro. Niko tu. Tunatayarisha tu hapa kule. Hapa kule. Lakini kazi bado tunapiga. Yes. Do you know this guy? I know him. You know this guy? Who's this guy? Yeah. Unajua Karwimbo Mukurinu. Okay, Mukurinu kwa wale wenye wanaji. Mukurinu kwa kizungu tunaweza muita Corinthian. Corinthian. Yara Corinthian. Unajua kuna first Corinthian, second Corinthian. Mimi ni huyo second. So Mukurinu kwa kizungu ni Corinthian. Corinthian. Very nice. Unajua kuna mtu alikuwa ana make joke anasema nimetoka Arusi kulikuwa na watu wengi na Mukurinu mmoja. Do you know why? We don't do things like others, man. Sisi tuko tu kivyetu. Okay. The way we do things, the way we wake up, the way we sleep, the way we everything, we are very different. We are not normal human beings. Oh, you're not. Sisi tuko tu class yetu. Tuko dunia yenu. Tuko dunia yetu. Okay. Ukiangalia kila kitu, tukisalimiana, tukiongea, tukiimba, everything. Yeah. Tuko tu class yetu. Tuko dunia yetu. Yes. Good to have you my brother. Thank you bro. Kwa wale wenye hawakujui. Who is Karwimbo Mukurinu? Naitwa Karwimbo Mukurinu. Kwanza kabisa. As I was saying, sisi ni special. Okay. Ajua sisi huwa hatutafuti eti bibi, eti sijui naenda kukatia msichana mpaka umuingize box. Sisi hatuna hiyo. Bibi yangu kama mimi yangu ni pastor wetu aliniotea. Kazi nilifanya kubwa ni kujitafutia watoto. Aya. Hey. Oh, like. Unajua ndio huyo. Si ndio? Mtu analala anaota anakuambia ndio huyo. Aya. Hayo ni kazi ya bishop bro. Ati mimi ngoja. Dejwe. Eh, ngoja. No. You were always comes through a dream. So mimi nikikuwa Corinthian nikuja kanisa na sina mtu. Pasta ndio anakuja ananiambia niliota ni huyu. Ongea na pasta vizuri ya kuotea mtu mzuri. Na akiniotea mtu mwenye staki. Sasa utafanyaje Mungu ashasema? Oh Mungu amedecide. So mwenye uko na yeye uliotea? Mimi niliotewa. Lakini watoto hakuna kuotewa. Watoto ndio nilijitafutia. Okay. So nimezaliwa place inaitwa Kagonye. Kagonye is in Nyeri County. Aha. Odhaya. Masela. Constituency. Huko ndani sana mahali kunaitwa Mahiga Ward in a small village called Kagonye. All right. Nikasomea Kagonye Nursery School, nikasomea Kagonye Primary School, nikasomea Kagonye Secondary School, Kagonye University. Hata study scholar. Unfortunately hakuna university nikisomea huko. Okay. So after Kagonye Secondary School, I went to Migori Teachers College. Hey, the other side of Kenya. So professionally I'm a teacher. I've been teaching. Wewe ni mwalimu? Mimi ni mwalimu. I've been in classroom teaching for 11 years. Like a teacher. Oh yes, I'm a teacher. I have a TSC number. Sijui kama uko na ile teacher wewe. Mwalimu wako wa teacher wewe. Toka hapa. Yes, I'm a teacher. Karibu ushaikuwa mwalimu. We what I know how to do even today is to teach. In class. In class I'm a science teacher. I teach pupils na wanapitaga sana. Kuna hii, ngoja. Unakumbuka kuna ile maua tulikuwa tunaweka hivi inaitwa petrol. Petrol. Hapa hii kuna katikati kuna katikati kanaitwa stigma. Stigma. Pale juu kabisa. Ako diko ka stigma alafu pistil, alafu ovary, ovules, anthers. Mwalimu. Hiyo nimekubali. Niulize ingine ya science. Ya science. Anything. Science. Kuna ingine ilikuwa inaulizwa where does money come from? Money. In science. You see a science. Only business and agriculture. So you've been a science teacher? No, I've been a science teacher. So pale Migori wenda kusomea ualimu? Migori nilisomea ualimu, then nikakuja. Surprisingly, after Migori Teachers College, I came back to teach in the same school I was in, Kagonye Primary School, kufanya hesabu. Nilitoka Kagonye, nikaenda high school for 4 years. Okay. So wale watoto niliacha, standard 1, 2, and 3. Wako 4. Kweli? Nikaenda Migori Teachers College for 2 years. Wale walikuwa 4 wako 6. Na wale walikuwa 1
wako four. Sasa, the school I came to teach, nilipata wale watoto tulisoma na hao, wakiwa 1, 2, 3, diyo nilipata wako 6, 7, and 8. Ah, okay. And it is from the same village. Mm-hmm. So wale watoto wenye nilikuwa nafundisha, nasoma nao, diyo nilikuja kufundisha as a teacher. Sasa wakiwa big boys. Wazazi wao walikuwa mabesti wako? Wazazi wao ni mabeshte wangu. Okay. Wali mutulikana wao the same staff room. Mm. Hakuna hata mmoja alikuwa ametoka hiyo shule nikiwa mwalimu. So I taught with them. Wale walikuwa amenilea, I taught with them. Yule class teacher wangu wa class 8, nilimpata bado ni class teacher wa class 8. Ingine, na mimi nikakuja nikakuwa class teacher wa the other class. So I taught. Mm-hmm. And you know, this sounds very interesting, eh? Mm-hmm. Because me nakujua as a comedian, actually I saw you the first time kwa Churchill show. Comedy just came, Benzo. Comedy came. Mm-hmm. Mimi ni mwalimu. Mm-hmm. Alafu nikaenda nikasoma diploma ya ECD. Discover. Kwanza nilisomea diploma ya ECD, me I can teach nursery school. Yeah. Bila kukasirika. I can handle these kids very well. Mimi watoto wadogo siwezi fundisha. No, I'm a professional teacher. Naweza wafundisha sana. Apart from being a teacher, I'm also a trained coach. Coach wa handball. Oh, up to very high levels. Handball ni hii wanafanya hivi. Hiyo ni volleyball. Oh. Handball ni kama. Yes, handball. Leo tunacheza. Oh, ni haka mpira kadogo kale unashika una. Hii sasa hii. Unaona hii? Oh, hii. Yes, hii. Okay. That one. Okay. I'm a trained coach, I'm a trained referee. Mm-hmm. I used to coach primary school up to national level. Mm-hmm. I was the overall coach wa Central Province. Hey, my lord. Watoto wa Murang'a, watoto wa Kiambu, Kirinyaga, Nyeri. Basi kama ulikuwa Kirinyaga labda ushai nifundisha mahali. Ulikuwa na nini na hii Corinthians kwa kitambo? Kuna mahali, history yangu ni defu. Tuachane nayo. Hapa katikati, kuna mahali after form 4, ulipotea kidogo. Nikienda Migori teachers. Unajua mimi nilikuwa day school, mtoto wa Mukurinu. Uh-huh. My dad was a pastor. A Corinthian. Corinthian pastor. Karibu munene. Ali Mukurinu. Alikuwa Mukurinu. So, mimi ni wa day school. Uh-huh. Angalia hiyo. Vile nimelelewa, vile nimelelewa, niko day school all the time, natoka shule, naenda kwa madhe, na fadhe. I'm the last born in a family of 10. So nikatotokao kana chungwa. 10, we are 10, born 10. Okay, before I'm the last born. Na wewe watoto wangapi? Mimi, saa hii niko kedo 8. Okay, yeah. Unakaribia mzee, endelea. Hey, sasa mimi nimezoea nikitoka shule naenda home, nikitoka shule naenda home, nikitoka shule naenda home every day. Alafu ndio mimi huyo Migori Teachers College pa. Umepatana na watu kutoka Kisumu. Nimeishi kufungwa bwana. Watu wako inaitwa Idumu. Wasi sana wazuri bwana. Mimi ndio huyo kijana barobaro. Ukaona. Tafuta kanisa kosa. Toa kireba. Uko na picha. Ndio hiyo. So ulikuwa unatoa lakini ukirudi nyumbani unafunga. Sifungi. Ah. You see. Ulikaribika kabisa. Nimetoka Migori. Nimekuja na mimi sasa ni mwalimu. Oh, okay. So kwa hii profession yako ya kufundisha bado huku unavaa turban. Kuna time ilifika nikaona acha nirudi just the same way I was surviving wakati nilikuwa nimeokoka. Si nirudi tu nifunge tu vile hiyo ni after sasa umetoka Migori. After nimetoka Migori, after nimefundisha Tanzania. Okay, so una try kusema watu wa Migori wale wanatazama. Wengi wao walikuconfuse ukatoa taban. Waliniharibu. Okay. Kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Anyang. Alikuwa mukisi. And because this is a national television, unajua aliona. Alikwambia toa hii. Bwana tulikuwa tuoane. Lakini nasikiaga Gigi. Okay, me password what I know. Nasikiaga ati ukitoa hii unaweza chizi. Enyewe mtu uchizi. So ulichizi. Kidogo. Okay. Huyo msichana alifanya ni chizi, sijui ni kilemba ama ni yeye. Unajua tulikuwa tuoane. Wazazi wangu wakafika mapema sana nikamuintroduce. Kuja. Fafa. Mami ndio hawa nini ndio hii. Wazazi wangu ndio walikuwa wamefika kwanza. Alafu naye akanipeleka kuona watu wao siku ya graduation. Nipeleka hii nikapata hapa kuna watu kama wanne elderly, mmoja young my age yo, now. This particular age now as kwa graduation na tutoto kama tutatu hivi. Kaniambia is my dad. This is my mom. This is my mother and father-in-law. Huyu ni bwanangu na watoto wangu. Alikuwa ameolewa. Ala.
Okay. Fanya hivi bro. Enda home. Zude vyako alikuwa ameolewa. Bro, taja jina ya pili. Ah, goodness. Hey, this is interesting. So, that is the journey. And then now, nikiwa tu mwalimu, nikakuja nikakuwa principal kwanza. Mm-hmm. I was the head teacher, Kasarani Group of Schools. Mm-hmm. Yo hapo tukakutana na Churchill. Kaingia comedy. Kapiga, stand-up comedy. Ndiye huyo, Royal Media Services, Inoro FM, ikaniona, kanichukua. Now I'm a radio host. Mm-hmm. Na ninapigaga from 3 to 7. And a comedian. Kuna watu unapatana nao wanakuambia ni chekeshe. Eh. Hebu tuchekeshe na Gigi. Okay. Ah, buju. Ama joke ni funny. Karwimbo Mukurinu. Good to have you. And funny enough. Nakumbuka ile joke yangu pia unajua mimi I'm funny. Okay. Nakumbuka ile joke yangu yenye nilikwambia pia. Ule mzee alienda harusi akasema kulikuwa na watu wengi na Mukurinu mmoja. Naona pia hapa ndani tuko wengi. And funny enough, actually, we've never hosted a Mukurinu. Oh, thank ever. You. You're the first person in history. Right. Nikuje, it will go in record. Nikuje Friday. Ah, tumeja. And because of the journey, I believe, nimekuwa nikiona uko na event, unapiga pale, yeah. Pale Nyeri Town. Kweli. Because of appreciating the journey. Mm. And unajua watu wengi usao mahali walitoka. Unajua ulikuja Nairobi. Yes. I'm happy Nairobi haijakufanyia vile Migori ilikufanyia. Hapana. Manake sasa hapa ndio utachizi vizuri. Ni Nigeria guys. kuna rafiki yangu fulani anaitwa Masauti. wale wanajua sahi hana sauti. Sasa kama ni wewe. All right, because of time, yes. Tuambia about your event. Because of that journey, mm-hmm. I feel that I should thank God. Mm-hmm. So nimesema tuende to home. Mm-hmm. Badala kufanyia huku Nairobi, tufanyie Thanksgiving to home. Mm-hmm. Itakuwa on Sunday. Kuanzia saa 5, pale Kamukuji Grounds on Sunday. Tukutane huko, tupige tu... Tuimbie tu Mungu. Mm-hmm. Niko na gospel artist. Siku hiyo hakuna show ingine inaendelea. Mm-hmm. Artist wote wako Nyeri. Plus niko na secular. Mm-hmm. Kwa sababu pia tuko the same industry. Mm-hmm. Kina Samido, Maitha Kawajini, mm-hmm. Akina Wajasari. Basi ya tuwanaimba ngoma za shetani. Wengi okay. Sana tutakuwa huko. Mm-hmm. Alafu, I have the political goodwill. Mm-hmm. The deputy president has confirmed he will be my chief guest. Oh, he's wow. Releasing the event. Oh wow. Churchill, mm-hmm. My dad in comedy. Mm-hmm. Bado watakuja. Mm-hmm. Tuko na governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Mm-hmm. And of course I invite all of you. Mm-hmm. DJ. Okay. Tunaweza kuja. Kujeni hiyo Sunday. Okay. Sasa ni tumshukuru Mungu. There is a reason to thank God. Yeah, in every situation. Hii safari, ukikuja uone kwetu Kagonye, penye nimetoka. Day school, nursery, I'm very local. Kagonye nursery, Kagonye primary, Kagonye secondary. Nimekuja kufundisha the same school Kagonye. So there is a reason to thank God, mazi. Yeah. Now I feel tuambie tu Mungu asante. Praise you. And if we can be able to raise another talent from that event, my happiness. Pia yeah. Handover inaitago ile baton. Baton. So hata kama mtu ni upcoming, akuje tu tutampea opportunity apige show yake pale kuanzia saa 6 hadi saa 7. Upcoming pia tumewajali kabisa. Kwa kuja uonyeshe. Is your design. Watu wa Nyeri, watu wa huko Dhaya, mmesikia mambo ni kama hayo. Hata mimi nitajaribu sana nikuje on Sunday hizo maeneo tupige shughuli. We thank God maze. Nasema guy, in every situation pia una make sure una give thanks to the Almighty. Au sio? Hivyo ndo tunafungasho wetu ya leo maze, imekuwa short and sweet. Yeah. Jiji tutakuwa wapi weekend? Weekend maze vile tu Karwimbo amesema. Sijui naona ni kama nitapitia. Tupande kwa sababu tutakuwa pale hivyo Nyeri. Oh. Eh, shule inaitwa St. Bonaventure Kaheti Boys High School. Oh wow. Tutakuwa hapo hivyo. For Bambika, Mukurweine. Sio? Yeah, Mukurweine. Mukurweine. Ya Kaheti is in. For Bambika. Okay. So yani I am just tempted don't just worry. Just pass by. Nakala tupitie, but tutakuwa hapo hivyo manze pamoja na Timeless Noel. So make sure you tune in this time around tutakuwa 10 a.m. to 1 p.m. Right. Tutakuwa na 3 hours. Nothing but the best of Bambika. Mm. Yeah. Kabisa. Yeah, all the best, my brother. Mimi, hii weekend, niko na shughuli moja tu. Mm. Lakini kesho, sina shughuli.
Na Sunday, of course, lazima ni support Ubazu. Pia ni rafiki yangu, yes. Some extent, because we are also colleagues. So I'll try my level best. Kujia ni pia mimi ni msaidia kurudisha shukurani. Au siyo? Yes. Kitu ingine moja? Of course. Ya mwisho. Kuna mamixes, kuna mixi kwa YouTube sai, inaitwa Kuza Mix. Okay, make sure when you search, utaipata hapo hivyo mazo, unaweza enda usikize. Tumeanza kurudi pale YouTube. Yeah. To make sure to create an alternative pia for gospel maze. So type Kuza Mix DJ Gigi, utaweza kupata, alafu utafinya usikize na unaweza pia download. Singio? Yeah, man. Yeah, man. All right. Kwa wale wote ambao wamekuwa tuned in, we thank you and we'll see you again next week. Of course, ningitoka hapa na ingia show pale kwenye Radio Citizen, Radio Number 1. Mm. Pamoja na Sister Cutie, na DJ Ronix. Of course, kijiweni tunaanzia kuanzia saa 4 mpaka saa 5 hapo. Alafu tunaendelea na show mzuka mpaka igonge saa 7. Au sio? Keep it locked. We're going to see you again next week on Friday. Same time, same great radio station.